Binaldo, Presson, Raphaël, Tanjour, Kulkweli, ne va Tigre, Tigre n'a jamais beaucoup de foot, am d'attirer un amour qui a grandi, Edinaldo, à nos cosa, défendole, Edinaldo, à la tulia comme Maji Mtungi, Ayubu Lianga, Afana Alak, soute la cou, Amtu, soute la Kigaidi, wow, wow. Anapigiwa makofi pale utulivu mkubwa Chicken Man Rwanda Mina. Wote wana miwani kama umegundua coincidence au hapana ndivyo alivyo yeye na bahati vivye. Wanatazama nini kimetokea pale Matias Chigonya. Anaambia tumewagonya kwa kweli Deogratias Munishi. Ameshangaa tu macho amemtoka hana cha kufanya. Ni Vatigire alisuchi upande wa kulia. Pasi ya mdafri yake ya. Akaukosa hasa ni masapira katoa sadaka ile ya bure. Control nzuri kutoka kwa Ayubu Ruben Lianga. Akakefu kutafuta upande wa pili wa Damunishi. Fantastic goal. Wow. Tazama pasi ya. Now ndo alichungulia anafanya nini. Oh, diving ya goalkeeper Damunishi. Ameambulia vumbi tu pale brother. 2-0.